ورحمة الله وبركاته يا دياد بني سلام عليكم سو مليون ملو بدك في سنة سان عاو حن قادنا إن عشر كيني سو أطحانها هاي سو حلوة عاو حن قادنا إن لوقت سو حلوة إن شاء الله عشر كيس أنا عشر كان سو ودنا شنال كسبسكرايب سارة لايك شير كومنت كسو سارة إن شاء الله كبحية هدان إنه سلام وسلام تسو حلوة همو جامبو همو جامبو سيتيهين سكوار رما همو جامبو محلين هتو جامبو همو جامبو مركل إنه سلام سيتيهين ويا Hamujambo wanafunzi. Siko warama ardaide. Seti in ardaidin. Hatujambo walimu. Hatujambo mwalimu. Ahal maalina hasoma. Hatujambo mwa mwalimu. Hamujambo. Hadilu kuna mhalele. Hatujambo. Hadaya bedenti hini. Hei. Hamujambo. Siko warama. Hatujambo wanfianna. Ok. Habari ya usiku. Habari juni. Habari ya juni. Na wat arakten. Ahamala ina soka daten. Marika ahala practice gareyo. Exercise Allah sabi inshallah. عاو حقادنينا سواهيلي حقادنينا كسواهيلي حقادنينا ولي لغة سواهيلي مجرنا تعرض عمان توطوان كي بيشي لابي طمنات لابا كنتواني السيالكا ولي محان مجرنا برنامج كي الورنجري انجيلي كي انتو لويت حقادنينا الورنجري كي في هيا مجرنا كي اي في اي او جمع المفرد كلاها اوكي مانتو حان قادر اينا وحالي راو هيكي هيكي يو حان قادر اينا كيلي انجيلي وحولي هيكي يو كيلي وحالي راو كان يو كاس هيكي كان كيلي كاس انجيلي والبو وحولي هاي وحقوني واه كان تل مانتو حان قادر اينا هيكي كان وحكو دو الله ديس يو كيلي وحكافو الله ده ذات اوكي لباسان كلا قادر اينا anka soo qaadano kitabu hiki ni jangu kitabu mahawai buugana ana iskale kitabu hiki buugana wakana kitabu hiki buugani kitabu wa buuk hiki wakana ni changu ani aya iskale kitabu hiki ni changu buugana ana iskale kitabu hiki ni changu this book is mine kitabu hiki ni changu means this book is mine hiki kitabu bugan hiki ekana ni changu aniga ya iskale okay kiatu hiki ni cha nani kaptani ya iskale kiatu hiki kaptani ni cha nani ya iskale Whose shoe is this? Kitabu hiki ni cha nani? Whose shoe is this? Kiatu hiki ni cha nani? Kiatu wa halka. Hiki etana ni cha nani ya iskale kofma iskale. Kiatu hiki ni cha nani? Whose shoe is this? Kaptani ya iskale. Kiatu hiki etana ni cha nani ya iskale. Okay? Hiki onstamale. Still we are continuing. Hiki ni kitanda cha baba yangu. Hiki tani. Hiki ni kitanda. Wasarita. Kitanda. Hiki ni kitanda cha baba yangu. Tani wasarirti abe. Hiki tani ni wahawai kitanda. Sarirta cha baba yangu. Tani wa sarirti abe. Hiki tani ni waha wa kitanda. Sarirta cha papa yangu abe. Tani wa sarirti abe. This is the bed for my father. Tani wa sarirti abe. This is the bed for my father. So hiki tani ni kitanda wa sarirta cha papa yangu. Hiki tani ni waha wa kitanda sarirta cha papa yangu. Tani wa sarirta abe. Ama sarirti abe. Howsoever, whatsoever you call. Umekunywa. Erika, that you don't know. Umekunywa. Kunywa mhawai kukunywa wa abitani. Umma kunywa chai.
mmakunywa chai kwa kikombe hiki. Umekunywa chai wahasia kuabte umme aliye kunywa wahatku abte chai shaha kwa kikombe hiki kopkan wakana wahadadi shaha kuabte kopkani wa inta sami'na hada. You have drunk the tea with this cup. So umme aliye kunywa wahal abte kunywa abtan nima kunywa maji bian abe nima kunywa chai shayan abe nima kunywa maziwa anan abe kukunywa means to drink. So umme kunywa wahal abte chai shayan ku abte kwa kikombe kofke hiki ekana. You have drank the tea with this cup. So that means you umme adiga kunywa waxa wax ku cabtay chai shaah ku cabtay kwa kikombe koobka hiike kana waxaad shaah ku cabtay koobkan oo kana waxaad shaah ku cabtay koobkan kikombe hiiki koobkan umme adiga kunywa waxaad ku cabtay chai shaah kwa kikombe hiiki koobkan ku cabtay. You have drank the tea with this cup. Okay, let us continue. Kiti hiki kimefunjika. Kiti hiki kursi gani? Kimefunjika ujawe. Kiti hiki kursi gani kimefunjika ujawe. This chair has broken. Ujabe. So kiti hiki kursi hiki kime funjika. Let us continue with the answer. Kidole hiki fartani kina ni umma. This finger is paining for me. So kidole hiki fartani kidole farta hiki etana kina ni umma. Okay, hama asa kan ku ulino ma tu xaqadana inak swahili qaybti angeliga kv qaybti kv marku mufrad yahay hal u yahana wa k marku jamac yahana v qaadanay tusale an qaadanayne kiti viti kidole vidole asirka aan soo qaadanayna horeeyay saa darteed maanta waxaan ka qaadanaynaa hiiki iyo kiile wax liraaho kiile maanta nooma suurtagalayso inaan qaadano laakiin waxaan qaadanaynaa hiiki oo kan ah. Hiiki micnaheedu waxa way angeligan hiiki wuxuu aadaa maqasho wuxuu way waa kan this. Okay, kitabu hiiki bugani ni changu ana askale. This book is mine. Kitabu hiki ni jangu mene mawe. This book is mine. Okay. Kiatu hiki ni cha nani. Kiatu hiki kaptani ni cha nani ya askale. Kaptani ya askale. Whose shoe is this? Kiatu hiki ni cha nani mawe. Whose shoe is this? Kaptani ya askale. Kiatu hiki kaptani ni cha nani ya askale. Okay. Hiki ni kitanda cha baba yangu. Tani wasarirti abe. Marka micnaheedu waxa way this bed is for my father. Ama
This bed is for my father. Yeah, hiki ni kitanda cha baba yangu. This bed is for my father. Hiki tani ni kitanda wasariti cha baba yangu abe. Okay, umekunywa. Uhad abtei. Umekunywa chai. Uhasiha ku abtei. Umekunywa. Kunywa adia kunywa. Kunywa. Allah adiga makaban doontan. Umekunywa. Erega alasku dibo. Kunywa. Kunywa. Umekunywa chai. Uhasiha ku abtei kuwa kikombe hiki kofkari. You have rang the tea with this cup. You have rang the tea with this cup. Okay. Umekunywa chai kuwa kikombe hiki. Umekunywa chai uhasiha ku abtei. Kwa kikombe hiki, koopkan wakana. Kiti hiki kursi gani, kimefunjika ujabe. Kiti kursi hiki ekana, kimefunjika ujabe. Kiti hiki, kimefunjika. Kidole hiki fartani, kina ni umma, weya hanuna isa. Kidole hiki kina ni umma, fartani weya hanuna isa. Kidole farta hiki etana, kina ni umma wa yahanunaysa. Umma means ku pain. Farto yahanunaysa. So, in halmar Abdul Maria, agris keda. Angeliki vi hiki kile. Hiki kan kile kas. Kitabu hiki ni changu. Kiatu hiki ni cha nani. Hiki ni kitanda cha papa yangu. Hiki ni kitanda cha papa yangu. Umekunywa chai kwa kikombe hiki. Kiti hiki kimefunjika. Kidole hiki kina ni umma.